lakini unaogopa kufanya, unaogopa kufanya kama mcha Mungu mwenyewe ukiwa hai. Kwa nini? Unaogopa mazingira yanayokuzunguka, unaogopa mazingira yanayokuzunguka. Unajua kwamba uhai uliopewa kuna siku moja Bwana atautaka na utatoa ripoti. Haleluya, haleluya, haleluya. Shetani siku zote huyapinga maono, shetani siku zote huyapinga maono. Unajua kuna watu wengine kwenye nyumba zenu, unaweza kuwa unalalamika usioni baraka, unaweza kuwa unalalamika kwenye maisha yako yaoni baraka, kwa sababu hujajiunganisha na Bwana ili akuonyeshe kusudi la uwepo wako. Kumbuka, na mimi nataka nikuambie leo, Mungu hutumia
uone juu ya maisha yako, uone juu ya kanisa, uone juu ya biashara, uone juu ya mambo, uone alafu ukemee kwenye yale yaliyo yao. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Hicho ndicho Mungu.